Caleb Goyo. Mr. 254. Namkuru. Basim Kari Bisheni. Presenters Vice President. Come out now, chuki abomi when you saw me get it. I see me internationally. I see me overtaking world. And that's what it is, man. Ajax ni moja kati ya klabu ambao wamesumbua kabisa kwenye Champions League, wakafika kwenye final ya Champions League, lakini kwao kule Ajax Amsterdam walishinda ligi yao huko pande za Ajax. Of course kwenye game yao ya mwisho kabisa walicheza na the Crash hapo waliopiga 4-1. Of course ni mara ya kwanza since 2014 kushinda trophy pande zao pale. So I think it's a big win kwao. Of course ni wanaweza smile one more time baada ya kupoteza Champions League dhidi ya Tottenham. Wanaweza smile one more time kushinda ligi yao pande za Ajax. Ni squad ambayo iko na wachezaji wadogo wenye umri mdogo kabisa wanapambana kabisa, wako na njaa kabisa. Congratulations kwao, of course ushindi ya trophy ambayo walishinda pande za Ajax kwenye ligi yao walidedicate kwa player fulani anaitwa Abdelhak Nou ambaye amekuwa mgonjwa since 2017. So kama kusimama na yeye na kumwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa, wana dedicate hiyo trophy kwake. Hizo ndo kama stories ambazo zime make sense kwenye Fiesta Sports. Leo chukua hizo kabisa, twende nalo. Kwenye 417 is right now, bado na Caleb Goyo. Mr. 254. Namkuru. Basim Kari Bisheni. Presenters Vice President. Come out now, chuki abomi when you saw me get it. I see me internationally. I see me overtaking world. That's what it is, man.